lado. Hapa sita yenye tuko nayo wakati walikuwa wanaanza hiyo kazi yao sasa ya kutoa mawe, ilikuwa siku ya kwanza wali fulasi siku masaa ilikuwa ya saa moja jioni, kapiga sirimbi tukatoroka. Vile tulitoroka tukaenda, hatukuwa tunajua ina affect na mna gani. Kukimbia penye tulikimbia tukasikia po, hiyo po tukaanguka chini. Vile tulianguka, mtoto yangu alitoka penye alikuwa akatoka nje. Sasa masiku ikafika, nikaenda hospitali kufanyiwa operation, mtoto yangu akiwa amekufa. Sasa ninakuja nakuja kwangu hapa, naumia hapa, nanyasea na mafua tena kuama tuna mama kila wakati. Nyumba inapigwa hata mara nyingine, mjaribu kuangalia iko ngira hapa chini kubwa sana, singine nalima chini. Kwa hivyo wenzangu, niko na sita sana. Kama wakipenda watu wamize kutoka hapa, watawani watu wajaribu kutafuta mahali nyingine watu weke huko. Alafu baada ya kumaliza ndio turudi hapa, kwa sababu tunaona sita sana.